Hello baby. Yes, baby. Niambie kipenzi. Poa tu vipi? Safi, umeshindaje? Niko poa, yani baby. Umenipigia muda sahihi sana. Hapa nimeshapewa taraka yangu. Na hapa nipo namalizia malizia tu kukunja nguo na kuja. Na kuja leo hii hii mpenzi wangu. Na vitu ko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo ni wao mtaani kwetu. Kuna vitu ko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo ni wao. Basi sawa kipenzi, you are welcome. Asante sana. Hivi unajua sababu ilionifanya mpaka niachike ni nini? Hapana, hebu niambie kidogo. Yani ni mamake aliniita. Alivyoniita ikabidi niende. Ila nikaenda na huyo aliyekuwa mume wangu. Tukaenda pale nikaambiwa sababu nini mpaka anaifanya nitake taraka, ikabidi tu nimwambie. Mwanao ananiombaga mimi aniingilie kinyume na maumbile. Hiyo kwa sisi tulipata elimu. Elimu ya zuoni ndio tunajua. Wasiokuwa na elimu ya zuoni hawajui. Shika 10,000 mama yangu nyengemba hii, punguza hasira, sawa eh? Haya, nenda nyumbani mama yangu. Nenda. Eh mimi nitazungumza naye. Wewe ndo ashaka. Mimi nitazungumza naye. Nina uwezo kuzungumza naye. Yule dogo janja tu urefu tu. Kachukua urefu baba zake watu wa bara huko. Moses naye kalitafuta. Moses mpaka naomba vitu visivyoombeka jamani. Mungu kakataza. Serikali yenyewe nasema kabisa hakuna hapa kuweka jinsia moja hakuna wanakataza. Wewe iko iko adimu unakitaka wewe mpuzi una akili ndogo wangu vipi wewe? Nini uyogopi? Allahu Akbar. Ndugu yangu mimi kweli mchezo wa pesa sipendi. Yaani kama biashara ni tumeanza tu hivi. Tunaanza kugombana wewe biashara itakushinda. Banka. Jasubiri. Kika. Mimi kwa sija kuelezea rafiki yangu Adam kipenzi. Mimi na familia, mke wangu ana ujauzito, anapenda udongo, ndimu, nini. Sasa hivi kaamia katika nazi kamwakamua anapenda penda machicha machicha. Kwa hiyo ili hapa kazi tufanye mimi kama umeniongezea na siku nyingine tukipata tena deal na kuongezea wewe hapo unaonaje? Yaani 10,000 nyingine tu ukipiga deal nyingine 10,000 nazidi mimi, si ndio? Kwa sababu mimi nipo single na kuachia ndugu yangu, nilitaka kulipeleka wigi langu kaa washi likapigwa washi. Lakini wewe nimekuonea huruma kwa sababu una mtoto. Sina mtoto. Mtoto bado uko tumboni kwa leo. Kumbe mwanangu wewe muelewa tungegombana buli, kumbe nitaka nitumie nguvu. Kumbe maneno tu amekulainisha uko safi kabisa. Basi mwanangu amna noma nyonyo anakuambia, "Liu DJ nani? Piga goma la tutu." Ami. Hui hai. Hii DJ nani? Weka goma la tutu, unageuka mwenyewe. Sasa mwanamke uko na nyumbani wa kazi gani? Kama ndio mitindo yenyewe hivi sidunga mawe huyu. Tumekutana nao sana kwenye daladala. Dunga mawe. Ukawa mzozo kule kwao. Basi mimi nikangania tu kudai taraka yangu akanipa. Ndio hivyo nakuja kwa mpenzi wangu. Basi sawa mpenzi, haina shida, utanikuta hao mwapo. Sawa nakuja. Sawa. So, nadhani umesikia. Umesikia mwenyewe nadhani. Sawa. Niwatakie maisha mema. Da, maskini bwana. Yaani maskini wanachoaminia mapenzi shulkani. Tafuta hela boy. Mapenzi pesa mjini hapa. Shulkani sijui viuno. Waachie wa Kongo bwana. Mtaani kwetu kugombana kawaida. Mtaani kwetu kiwa na buku na shiba. Mtaani kwetu madada poa kibao. Atuangalie. Oya blaza kisofa. Bwana alivyokukuta hapa njiani, si unajua? Oya wadogo zako tuna matatizo. Na matatizo gani wadogo zangu? Mmekumbwa na nini? Sio mimi nimekumbwa. Ila Misako ndo kakumbwa. Anaumwa kishenza, si unajua? Bwana Misako ngoja nikupe historia yake. Alimkaba shehe Chagama, si unajua? Sasa Chagama kuja kulala mikalamika tukamtimua. Si unajua kaka, sisi maseraki. Sasa sijajua kafanya madua au mandengele uke. Sawa. Wewe ulikuwa unatakaje sasa? Nikusaidie nini? Sasa hapo blaza cha kunisaidia. Mimi sasa kanaambia hivi, alivumpola sio Chagama ile simu, akaja kukuzia wewe. Sasa mimi kanaambia hivi nikufuate unipe hiyo simu
nimpelekee mradi aondokane na matatizo. Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura yako iliyojaa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura yako ilo... Karibu. Wow. Mambo kipenzi. Poa vipi? Safi niambie. Safi. Sasa palaga mpenzi wangu. Mimi ndo nimekuja hivyo. Huko nimefanya nifanyavyo. Nimeachika na begi langu ndo hili na pia sijaja hivyo hivyo mpenzi wangu. Nipo na talaka yangu hapa. Wanene wakubembelezea ndoa. Vipi kaka? Unachukua? Kuna kamongo sato pelege na mbono wakubembelezea ndoa. Na haijalishi kwamba wewe au una mke au unaye. Unaweza kutengeneza hata supu na wala wako. Hawa hapa. Wewe kwanza chini lindo lako hilo. Hawa hapa nikupe upi hapa? Tuli kwanza wewe bwana, mbona una mbwembwe? Si kila anayekwenda chooni anakwenda kujisaidia. Mwingine anaenda kutoto tano za buibui. Sasa nimekusimamisha hapa si kwa maana nataka samaki. Mimi ni single mwenzi, unavuniambia habari za samaki napikia wapi? Yaani unamaanisha nini kusema wewe uko single? Alafu utambue mimi ni mwanaume mwenzio. Sasa mwanaume mwenzako ananiambia mimi niko single unamaanisha nini? Nikuonea huruma au unanichukuliaje kweli? Unaona mimi kama nimeleft eh? Oya mimi sija left mwanangu, mimi nkaza. Ndio maana nakutana nauza samaki na na mke wangu, mke wangu nimempa ujauzito kitumbo mwi. Umeelewa wewe? Una kitima wewe? Unafikiria kabisa? Yaani yeye kanipa simu mimi nimempa ya. Mimi nirudisha simu. Alafu ila napata wapi? Ila yangu narudi vipi? Na mimi na matatizo matatizo zile. Simu yeye nimekabondi. Sasa blazer, unajua kabisa ndugu zako hatuelewi. Sisi harakati zetu za kusangalai usiku. Si unajua? Tunapola pola, si unajua blazer? Harakati zetu sisi ndio hizo zafanya. Sasa sisi hatuelewi, ndugu zako tusaidie. Sikia, mimi sina msaada na watu kama nyinyi. Kaa silencer, kaa kwa kutulia na msinifuatifuate kihivyo. Itawakosti, itawaponza. Chungulia tundu, utaona njia. Boya wewe. Sasa hivi kinachotakiwa hapa ni mimi na wewe tu kufurahia maisha. Oh, mfanya vizuri kipenzi. Ila unajua kama jamaa yako alikuja? Najua. Alikuja kule nyumbani akaanza kujibaraguza, akalialia, akatia sana huruma. Lakini mimi sikujali kilio chake, sikujali kutia kwake huruma. Yaani nilichokuwa na kijali ni kitu kimoja tu, anipe talaka yangu nije kwako faraka. Unajua kabisa mimi nakupenda. Nakupenda sana. Nimefanya yote kwa sababu ya upendo wangu. Nakupenda sana Paraga. Nimekubali kuachika ili nije kwako. Nakupenda Paraga. Najitoa kwa ajili yako. Moyo wangu wote upo kwako Paraga. Nakupenda sana. Usiniambie masuala uko single. Samaki huyo mmoja anauza 7,000, 8,000, kuna mwingine 12,000. Yupi ni kugee? Samaki wenyewe wamelainika. Sasa wewe ndugu yangu mimi nakukubali sana, japo kuwa wewe ujui. Kwa mimi nakukubali, unapitaga mtaani kwangu pale. Wameloa, sijui wamfanyaje wamelainika. Nikisikia sauti yako mweza kunyololo. Nini? Sauti yangu mimi kuitia wateja nauza samaki nasema kwa kwewe unaisikia nyololo? Oya mwanangu usinitee bahasha babu. Usiniletee habari kama hizo ndugu yangu. Oya mimi sela, mimi uni babu, kiwembe kirudi nyuma, umeelewa wewe? Wewe uigili nakutisha, mweza kumisi mpemba. Mi wigi nimechukua tu kutoka huko. Kwa hiyo usitishiki na wigi, mimi sina michezo ile. Sasa wewe na sauti hii utakuwa unafaa kwenye kazi zangu. Mi professional. Naitwa expector kiwigi au nyau wa maajabu. Wewe expector? Expector. Uongo, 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 uongo babangu. Wewe huwezi kuwa expector. Wa brother. Fanya mpango tusaidie blaza. Mwenzetu upo kwenye hali tata, si unajua. Oya, atakuwa toboi bila kumsaidia yule. Sikia dogo. Msaada sheri, msaada tuta, msaada zebra. Tena kwa mbali. Likikukuta jambo utajua mwenyewe. Kaa vizuri. Basa kipenzi. Kwa maana nadhani unajua ninavyokupenda. Ah, na wewe tena jinsi ulivyo, mtoto mzuri, mtoto white. Yani mtoto fulani hivi. Na mimi nimezimika kwako kama unavyojua. Kwa hiyo sina budi mama, tukaribu nyumbani.
Ila palaga. Naomba nikwambie kitu kimoja. Inspector hawezi kuwa hivi. Uwezi kundanga na wewe inspector unatai kama mkwaju. Usimkwaju. Basi. Wewe unaonekana ushakupitia masuala utapeli na nini? Yaani katika watu ambao walishaye kutapeli maisha yao ni mie. Mimi tapeli mpaka nishaye kujitapeli gi mwenyewe mie. Nilikotaga funguo ya gari nikaongopa mimi na gari. Watu wakaanza kuamini mimi na gari. Haka nikaanaika hapa. Wazangu na Doto Magari naika gabunduki, mimi naika funguo ya magari kwa sababu nimekaa na kina Doto Magari. Basa, ngoja niende kwenye point. Hapo nimekutana na Kigongo hapo. Sasa mimi ndugu yako si unajua Dar es Salaam kuhangaika mihangaiko. Wanaume mihangaika kama wewe vile unavyohangaika hapa na mimi nahangaika vile vile. Lakini mimi nimekupita kipato. Mwaza kumina anga iku pande mwingine siyo huu kwamba yeo mlainika. Unapausha sauti. Nataka ni kupedili. Nombo usiju kaniumiza. Nombo usiju karudia kuniumiza. Na kuomba sana mpenzi wangu. Nimekubali kuachika mimi. Kwa sababu yako. Hakuna mwanamke yoyote anaweza kufanya hivi parabe. Na kuomba usiju kaniumiza. Kwa hilo usijali kipenzi. Ah, na alaba ni kuombe kitu. Wale wanaosema kwamba ex yarudiwi ah hawajui mapenzi kwa maana asikwambie mtu ex mtamu. Karibu ndani. Asante. Karibu ndani kipenzi. Sasa hayo ndo maneno ya kiume. Dili lipi hilo kwa sababu nishachoka kuuza samaki. Dili lipi? Lakini sio kaja kuniambia au sauti yako nyololo sio kitu gani kama unanidhi yake vile. Lakini kama unanipa mpango wa dili mimi ndo nataka mambo kama hayo. Mimi nishachoka kudhalaulika nyumbani kila siku na mke wangu bwana. Unawezi kupalamiwa. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Amina amina binti. Mchungaji, mimi katika moyo wangu kuna vitu hivi vinanisumbua. Ah, vitu gani hivyo tuweze kuvikabidhi mbele ya Mungu? Maana Mungu amesema, leteni matatizo makubwa, nanyi nitawasaidia. Ni kitu gani hicho binti ili niweze kukikabidhi mbele za Bwana? Mimi kwa kweli, huwa nikija kanisani napenda sana ambapo nahubiri, yani navutua sana. Yani huwa sometime mi huwa sisali katika ile kanisa lakini sometime inabidi nije ili nisikie unavyohubiri kwa sababu moyo wangu unajisikia vizuri sana. Lakini jambo ambalo nitakwambia naomba usinichukulie vibaya na hata kama nikiwa nimekukosea naomba unisame. Samani sana mchungaji usinifikirie vibaya. Lengo langu liko hivi mimi kwa kweli nakupenda sana. Nini? Miwa. Ngoja, ngoja basi. Usitaniwe. Mimi utapala wapi Dar es Salaam hapa? Unajua blaza nikwambie kitu. Umesikia? Katika watu ambao walishasemaga nimeutunza uvulana wangu na nitautunza paka nafukiwa mie. Usiniletee ubahasha. Oya babu, samaki wana China hawa. Unataka kununua samaki nunua, kama una deal nipe deal. Au una deal niache na maisha yangu babu. Oya mimi mzako akili zangu sina kabisa. Akili zangu mdangeni zinakuwa zinaingia, zinatoka. Yaani maji kupo maji kuja. Yakija maji kuja hapa utachukia. Basi. Basi sasa twende kwenye point ndugu yangu. Mimi wale customer care kama ulishawahi kusikia kwenye simu? Na unapiga patikani kwa sasa. Mimi wale nakaa nao. Isiku inaonesha kuwa ngumu. Maana huyo alivoganda pa mlongoni hataki hata kusogea. Na mimi ndio nina jambo langu. Maana nimenua nyama robo. Vipande viwili tu nimemwekea huyo mvuvi mbarata sio anajiita mtu wa baharini mtu wa mishombo. Nyama yote nampelekea mpenzi wangu akajilimbwaze. Afanye tu aondoke. Hichi kibarua hichi. Huyo mbona kama hataki kutoka? Na aliniambia leo siku yake kwenda kliniki. Asija karudi mume wangu hapa sijampelekea mpenzi wangu MC chakula. Maskini mpenzi wangu. Jirani. Leo mbona upo mpaka sasa hivi? Uende vikoba? Leo shogangu hata sitoke vikoba mpaka wiki ijayo. Vipi wewe? Uko na ratiba kliniki leo? Mimi siendi kutokana tali yangu ilibadilishwa, kutokana na uzimba wa mume wangu na kazi yake ya feli hiyo. Ni kila kukicha feli, hakumbuki Jumatatu wala Jumatano. Sasa nimebadilishwa nimeikiwa tarehe nyingine.
Kwa kweli wewe binti, itakuwa una pepo la kuharibu watumishi wa Mungu wasifanye kazi ya Bwana. Ngoja ni kuombe uweze kupata baraka na upako wake. Katika jina lako Baba wa Israeli, naomba Mungu mfungue huyu binti kwenye vifungo vigumu vya kuweza kuharibu watumishi wa Mungu. Ye karababa shekaraba, Baba wa Mnazareti, Yesu wa Mnazareti, ninarivunja hili pepo linaloua huduma ya watumishi wa Mungu. Kuanzia sasa lishindwe na kuregea. Ninaachiria upako ndani yako katika jina la Yesu. E Mungu wa Israeli, naomba umfungue yule binti ili pepo la kutaka watumishi wa Bwana liteketee tangu sasa, maana halina mamlaka. Kuanzia sasa na afunguliwe. Amen. We mwizi wa mitandao tapeli. We ndo tapeli. Wewe kumbe wewe ndo tapeli mbwa wewe. Eh? Wewe mdomo wako ukuuchi wewe. Yaani unapozungumzia kwamba wewe unakaa na wale watu wanakufurisha mbinu. Alafu mshwa siku ndio mnapiga simu. E, utasikia tu eh alo habari. Unaongea na mtu kutoka mtandaoni. Bana umekosea namba kufanya kitu gani? Ndio nyinyi, si ndio? Umu. Lakini sasa usiniite tapeli, sisi tuna majina yetu. Hakuna jina zaidi ya tapeli. Nyinyi wenyewe ndio mnajibadilisha tu, lakini raia wote wanajua nyinyi matapeli. Sikia bwana. Kitu ambacho ukielewi, mimi ya mambo bwana usinishirikishe. Mimi sitaki mambo kama hayo. Mimi na familia yangu sina kakamatwa bure, nikashindwa tena kumlea mwanangu anayekuja sio chubi, sio atakuwa saulati, nini tena jamani hiyo hela hiyo? Hiyo hela inahusiana na nini katika maongezi yetu? Umedai kwamba nisikushirikishe kwenye masuala haya, si ndio? Ah. Sikiza nikwambie shoga yangu. Leo nimemisi kujipodoa podoa tu. Leo nimemisi hivi vile vipodozi podozi unavyo. Yaani namaanisha vi makeup, viwanja, vilipostiki. Yaani huyu mtoto akizaliwa, nataka azaliwe na wanja, azaliwe na shadow. Punguza uvivu hapo. Nyanyuko kanipe nje kujipodoa. Amka hapo kachukue viko hapo kwenye dressing table, fungua drawer utakuta. Eh, yaani mimi samaki hawa na wauzaga mimi sio kama napata faida kubwa sana. Umeelewa vizuri? Na hiyo biashara ya utapeli sio kama nisijawahi kuifanya blaza, umesikia? Nishawahi kuifanya mara kadhaa. Lakini samaki hawa faida ni shilingi 5,000-6,000. Je, wewe kama unafanya kazi ya utapeli unafanikiwa kweli? Yaani unapata hela? Au yani hizi yenyewe nimeshadondosha kama 5 kwa moko ta watoto. Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndio ni wao mtaani kwetu. Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndio ni wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu kwetu mtaani kwetu kwetu. Mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiona kuna shiba, mtaani kwetu madada kwa kibao, atuangalie sura si kwetu singitarie.